Rafiki msikilizaji na mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba uko vizuri na inawezekana pia umepitia changamoto katika wiki iliyoisha, lakini acha nikutie moyo ya kwamba Mungu ni mwaminifu siku zote na uendelee kumtegemea. Mimi nakuhakikishia kwamba Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayekuhubiri siku ya leo ana uwezo wa kutatua shida yako. Haijalishi ni shida ya ukubwa kiasi gani au imedumu kwa muda gani, lakini nataka niwahakikishie kwamba Mungu ataleta suluhisho kwa tatizo lako. Na kupitia neno la leo tena, ninaamini ya kwamba ni moja ya njia ya Mungu kuleta suluhisho kwenye tatizo lako. Ninakukaribisha kwenye God's Time. Popote unapopatikana, pokea salamu zangu za upendo na ninanyenyekea mbele zako kukuomba tena ya kwamba wakati tu utapokea message hii kwenye simu yako, hii link ya YouTube, hakikisha ya kwamba unashare na rafiki, unashare kwenye magroup mbalimbali. Fanyika tu mwinjilisti kwa kushare ili watu wengi kabisa waweze kufikiwa na habari za Kristo Yesu. Muda ni zawadi tuliopewa na Mungu na tunapaswa kuutumia vizuri. Huu ni muda wa Bwana. God's time, l'heure de Dieu. Ujumbe wetu unasema leo ya kwamba usijenge maisha yako juu ya ahadi za watu. Rafiki yangu, najua ya kwamba watu unaowaamini, watu ambao kabisa ni waheshimiwa, wamekuahidi vitu vingi. Wamekuahidi kukusomesha, wamekuahidi kukusaidia kwenye biashara, wamekuahidi hata mchumba amekuahidi, rafiki amekuahidi ya kwamba atakuoa siku moja, mtaoana. Yani una ahadi nyingi ambazo watu ambao umeaminia kabisa wamekupa hizo ahadi. Na ni vizuri sana kuishi ukiwa na ahadi. Ni vizuri sana kuwa na watu ambao unawategemea, watu ambao wanaweza kukupromise. Na nikwambia kwamba wakati kuna mtu ambaye anaweza kukufikiria akakupromise kitu kizuri, ni ujue kwamba uwe ni mtu wa thamani. Wakati mtu amekuahidi, ujue kwamba huyo mtu pia amekuthamini, ni mtu ambaye anakupenda, ni mtu ambaye anakutakia mema. Lakini nataka nikupe angalizo ya kwamba usijenge maisha yako, yani usiweke tumaini lako juu ya ahadi za wanadamu. Sababu nikwambie, mwanadamu ni mwanadamu. Hata kama anaweza kawa mzuri kiasi gani, hata kama anaweza kawa na uwezo kiasi gani, hata kama anaweza akawa na nia nzuri kiasi gani, lakini utambue kwamba mwanadamu ni mwanadamu na hutakiwi kujenga maisha yako juu ya ahadi ambazo huyo mwanadamu amekupa. Ngoja nisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 17 mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bible nasema, Bwana asema hivi, ni Mungu mwenyewe ananena kwa kinywa chake, ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. Biblia iko nasema waziwazi ya kwamba mtu yoyote ambaye amemtegemea mwanadamu, ambaye amefanya mwanadamu ndio kinga yake, ambaye umefanya mwanadamu ndio tumaini lako, ambaye umefanya mwanadamu, yani bila mwanadamu wewe hauko, Bible iko nasema waziwazi ya kwamba umelaaniwa. Rafiki mpendwa, nataka nikuambie kwamba katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya kiroho, kwamba kuna possibility mbili tu, kwamba katika maisha ya kiroho kuna laana na kuna baraka. Na nia ya Mungu ni kwamba maisha yetu yabarikiwe. Nia ya Mungu ni kwamba vyote ambavyo tunafanya, kazi za mikono yetu, yani tayari Mungu ameshatubariki, Mungu ameshaachilia baraka kwa ajili ya kila mtu. Lakini kuna vitu ambavyo tunavifanya ambavyo vinasababisha laana katika maisha yetu. Na mojawapo ya vitu ambavyo inaleta laana katika maisha yetu ni wakati tunaweka tumaini letu kwa mwanadamu, na kuhakikishia kwamba inaleta laana. Mara nyingine unaweza ukawa unapigana, mara nyingine unafanya kazi, unapambana, una maono, una mambo makubwa ambayo unayatarajia kwamba yatafanyika katika maisha yako, lakini unakuja sehemu fulani unakwama, na yale mambo ambayo unayatarajia na kuyategemea hayatimii. Sababu gani? Umeweka tumaini lako kwa mwanadamu, na inaleta laana katika maisha yako. Nikwambie, unaweza ukapata vitu, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukapata pesa, unaweza ukapata ndoa, unaweza ukapata vyote ambavyo unavihitaji vya kimwili, lakini nikwambie,
Kama vile vyote ambavyo unavipata havina baraka za Mungu, nikwambie hutavienjoy, hutavifaidi, sababu havina baraka. Na njia moja ya kukosa baraka za Mungu, ya kupata laana, ni kumtegemea mwanadamu. Unaenda kumwomba mtu msaada. Kwa mfano, unahitaji pesa, una shida fulani, una tatizo fulani, na pesa zinaweza zikakusaidia. Unaenda kumwomba mtu pesa ya kwamba ninakuomba unisaidie. Unajua, kuna kauli zingine, kuna maneno mengine ambayo tunayatamka, lakini yale maneno yanaonyesha kwamba vile tumemtumainia mtu. Unaambia mtu kwamba yani nakuita hapa, nakupigia hii simu, wewe ndo tumaini langu la mwisho, yani wewe ndo msaada wa mwisho ambao nakutegemea ili uweze kunisaidia. Yani wakati umetamka hilo neno, wakati umeweka kwenye akili yako ya kwamba mtu fulani ndio tumaini langu, yani asiponisaidia sitakaa kusaidiwa tena, yani automatic huyo mtu umempa nafasi ya Mungu, na inasababisha laana katika maisha yako, na inafanya kwamba Mungu ambaye alikuwa na mpango wa kusaidia kabisa, alikuwa na nia, Mungu amepanga mambo mazuri kwa ajili yako, lakini sababu umesema ya kwamba mtu jirani fulani, baba, mama, tajiri fulani ndo tumaini lako la mwisho, Mungu naye anakaa mbali, anasema huyo tumaini lako la mwisho akusaidie. Mungu anakaa mbali na wewe sababu umemfanya mwanadamu kuwa kinga yako. Fanya angalisho sana na wakati unapomtegemea mtu. Fanya angalisho sana wakati unapomwomba mtu msaada. Usiwahi kumpa nafasi ya Mungu hata siku moja. Sikia nikwambie, Mungu wakati mwingine anataka atesti kiwango chako cha kumtegemea. Mungu anataka atesti namna ambavyo unamwamini. Anaweza karuhusu ya kwamba watu wasikusaidie. Mungu anaweza karuhusu ya kwamba upigie mtu simu akuahidi alafu akudanganye. Mungu anaweza karuhusu ya kwamba mtu akwambie tu sina pesa wakati anazo. Mungu anaweza karuhusu, yani anafunga misaada, njia zote za misaada, ili yeye mwenyewe aje mwenyewe ashuke ili akusaidie, ili wakati utakaposaidiwa mtu asije akachukua sifa zake ya kwamba yeye alikusaidia. Yani Mungu anataka yeye mwenyewe akusaidie ili mwanadamu asiwahi kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo na wewe wakati unaomba mtu msaada, usimpe mtu nafasi ya Mungu. Kuwa makini sana na maneno yako wakati unapoomba msaada. Na Mungu, ndio maana mara nyingine Mungu anakaa mbali. Mara nyingine Mungu anatuacha na shida zetu. Mungu anatuacha na matatizo yetu. Sababu gani? Tumetegemea mtu fulani kwamba yeye ndo wa mwisho. Yani wengine wote wanaweza kashindwa, lakini huyu mmoja yani bila yeye vitu vyote vimeshindikana, na inasababisha kwamba Mungu akae mbali. Mungu anyamaze kimya wakati anapotuona kwenye shida. Sikia rafiki, unaweza kaona mtu kabisa ndio wewe unafikiria kwamba ni tegemeo la mwisho, lakini acha nikuambie kwamba mwanadamu hata kama angekuwa na uwezo wa kukusaidia kiasi gani, lakini hajawahi kukupatia msaada wa mwisho. Atakusaidia tu kwa sehemu. Yule anayeweza kukusaidia kukupa msaada wa mwisho, msaada wa kweli kweli, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo acha hiyo tabia ya kuwa naomba mtu msaada ukiwa unamwonyesha kwamba yeye ndo msaada wa mwisho. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukusaidia. Hata rais wa nchi hawezi kukusaidia, hata mzazi wako, hata nani. Hakuna kitu chini ya jua, hakuna mtu chini ya jua anayeweza kukupa msaada wa kweli. Ni Mungu wa mbinguni tu, ni Yesu Kristo huyu ambaye niko na kuhubiria siku ya leo. Kuna wakati Mungu anaruhusu ya kwamba watu wote wakuache. Kuna wakati Mungu anaruhusu ya kwamba ukose msaada wowote. Kuna wakati Mungu anaruhusu ya kwamba yani hata mtu ambaye unamwamini kwa 100% ya kwamba anakuambia kwamba sina msaada. Unamwomba Mungu shilingi 10, unamwomba mtu kitu kidogo tu ambacho anacho, lakini huyo mtu anakuambia sina, au anakuambia sitakupa. Yani Mungu anafunga watu, anazuia watu kukusaidia. Unajua kwa nini Mungu anaweza karuhusu kitu kama hicho? Ili yeye wakati yeye atakuja kukusaidia, ili wakati atakuja kukutendea kitu kikubwa, yani mtu yoyote asichukue huo utukufu ya kwamba mimi ndo nilifanya kwamba fulani. Unaweza kahangaika, unatafuta msaada wa kwenda hospitali, unahangaika, unakosa tu pesa za dawa, lakini wakati unajua kwamba basi sababu nimekosa pesa, sababu nimekosa mtu wa kunipeleka hata hospitali, ngoja basi niingie chumbani kwangu nimuite Mungu ambaye ana
anaitika, nimuite huyu ambaye anaitwa Jehova Rafa kama hata niponya. Na unaona Mungu anaachilia uponyaji. Mungu anatenda kitu kikubwa ambacho yani kilikuwa kwenye uwezo wa mwanadamu, lakini Mungu ameifanya mwenyewe, amekifanya. Yani nikwambie, anataka uelewe ya kwamba yeye ndo lazima umtegemee. Mungu tu peke yake ndio wa kutegemea. Yeye ndo tumaini la mwisho. Yeye ndo kila kitu kwetu. Mfano moja ya ndugu moja alikuwa ameahidiwa na mtu mkubwa sana, akamwambia kwamba kesho kuja nitakupa pesa ili uende kuanzisha biashara. Alikuwa na nia ya kufanya biashara, na akapata mtu akamwambia, kesho asubuhi kuja ofisini, nitakupa pesa na utaanza biashara yako. Huyo mtu amelala akiwa na amani, amelala akiwa na furaha, ameanza kupanga mambo mengi, nitafanya hiki, nitafanya hiki, sababu ameahidiwa na mtu, na ni mtu ambaye anaaminika kabisa. Lakini sikia kilichotokea. Ilipofika hiyo kesho asubuhi, akapata taarifa ya kwamba huyo mtu aliyemwahidi pesa kwamba amepata ajali mbaya sana, na huyo mtu yuko hospitali kwenye hali kabisa, hali mbaya. Huyo jamaa alipoenda kuona huyo baba hospitali, akakuta ni mgonjwa, yani hajiwezi tena. Sasa mimi najiuliza, wewe mwenyewe kwa akili zako timamu, alikuwa amekuahidi pesa, lakini yuko hospitalini, hajiwezi, hajitambui hata kwa namna nyingine, utakuwa tena na ile bidii ya kumwomba msaada? Automatic hapo wewe ndo unatakiwa kumsaidia, sababu yeye tayari ameshakuwa kwenye hali ya magonjwa, hajiwezi tena. Wewe ndo mzima, wewe ndo wa kumtia moyo, wewe ndo wa kumwombea, wewe ndo wa kumtunza hata wakati mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba msaada wa mwanadamu anaweza kakuahidi, anaweza kakupromise, anaweza kakupangia mambo mazuri, lakini anayeruhusu utimilivu wa hizo ahadi ni Mungu tu. Ndio maana lazima umtegemee Mungu tu. Niko nasema na wewe rafiki yangu, kwenye biashara yako, acha kuweka tumaini yako kwenye uchawi, kwenye madawa ya waganga, kwenye mairizi. Toa tumaini yako pale. Umeumwa, umeteseka na shida na magonjwa siku nyingi, usitegemee kwamba kuna dokta fulani sababu ni bingwa, ni mtaalamu, kwamba ndio yeye ukikutana naye atakuponya. Unaweza kukutana naye, na wengi walikutana naye hawakupona. Mmoja tu anayeweza kukuponya ni Yesu Kristo. Mmoja tu anayeweza kufanya biashara yako ifanikiwe ni Yesu Kristo. Mmoja tu anaweza kufanya shida yako ipate suluhisho ya milele ni Yesu Kristo. Mtegemee huyu Yesu. Amesema hata kuacha, ameahidi yeye mwenyewe hata kuacha, hata utakapopita kwenye bonde la mauti hata kuacha. Huyu ndo akumtegemea, ameahidi. Biblia inasema Yesu analisimamia. Ngoja nisome huu mstari. Biblia kwenye kitabu cha Yoshua sura yake ya 21 mstari wa 45 nasema, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Sikia nikwambie, wanadamu walikuahidi mambo mengi, wamekuahidi, lakini nikwambie hawatakaa kutimiza yote. Yule ambaye analisimamia neno lake, ambaye hajawahi kusema hata neno moja na asilitimize, ni Mungu wa mbinguni, ni Yesu Kristo. Huyo ndo akumtegemea. Ahadi zake ni za milele. Ahadi zake hata upitie mambo gani, hata upitie shida gani, hata muda uende namna gani, ahadi alizoahidi kwenye maisha yako lazima zitimie. Tegemea Mungu siku ya leo. Kwenye kazi yako mtegemee Mungu, kwenye shida zako mtegemee Mungu, kwenye mahitaji yako, watoto wako wape tegemezi ya kwamba Mungu ndo wa kwanza katika maisha yako. Soma mtoto, soma, ni vizuri sana, lakini anayeweza kufanikisha masomo yako iwe faida kwako ni Mungu. Ndio wa kumpatia mtoto kwamba mtegemee Mungu, na niko na kuhakikishia kwamba yeyote aliyemtegemea Mungu hakuwahi kuaibika. Na yule ambaye atamtegemea Mungu hata kwa dakika hii chache, kwa dakika hii moja ambayo niko naenda kumuita Mungu, ukimwamini Mungu ya kwamba ulisema mapenzi yako ni kwamba niwe na afya njema, haijalishi umeumwa magonjwa gani kwa muda gani, niko na kuhakikishia kwamba utapata uponyaji leo, sababu umemtegemea Mungu. Haleluya. Nataka niombe na wewe rafiki yangu ambaye umechoka na kutegemea wanadamu, umehangaika na madawa, mairizi, wachawi wamekutesa sana. Acha nikwambie, Mungu ukimtegemea wakati huu anaweza kuleta suluhisho ya tatizo lako. Tulia hapo ulipo na weka tumaini yako kwa Mungu. Niko naenda kumuita, na we omba kwa imani ya kwamba Yesu, ninaamini ya kwamba
wewe ndo unaweza kunisaidia. Wanadamu wamenipromise, wanadamu wameniahidi vitu vingi, lakini hawajatimiza. Mungu, wewe timiza basi ahadi zako katika maisha yangu, na Mungu katika uaminifu wake iko naenda kutenda jambo siku ya leo. Tulia tuweze kuomba. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niko na kuita kwa ajili ya huyu msikilizaji na mtazamaji ambaye amesikia neno lako na amekutegemea kwa sala hii. Niko na kuita Jehova, ukafanye jambo jipya katika maisha yake. Huyu mgonjwa ametegemea waganga, ametegemea madokta, amekosa suluhisho. Ninakuita Jehova, ukamponye kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea biashara yake, ninaombea kazi yake, ninaombea mipango yake yote. Bwana, watu walimuahidi. Ni kweli, ni vizuri sana kuwa na ahadi, lakini Mungu, ninakuomba wewe ndo ushuke na utimize ahadi zako katika maisha yake. Kama itapitia kwa mtu, utukufu kwako, lakini Bwana, ahadi zako ndio zitimie katika maisha yake, sababu ahadi zako ni ndio na amina. Ninastamka ya kwamba zitatimia na hakuna awezaye kuzizuia katika maisha ya huyu ndugu ambaye amenisikiliza siku ya leo. Ubariki kuingia kwake na kutoka kwake sasa na hata milele. Nimekuomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie katika wiki hii, iwe ya baraka. Niko na kuomba mpendwa msikilizaji na mtazamaji ya kwamba nahitaji msaada wako ili tuweze kusambaza vipindi vyetu kwenye redio mbalimbali na kwenye TV mbalimbali. Tunahitajika kuchangia pesa kidogo kwa ajili ya mafuta. Kwa hiyo mimi nakuomba msaada wako. Hakikisha unawasiliana na mimi kwenye namba yangu ya simu, wewe ambao unataka kuwa mwinjilisti pamoja nami kwa njia ya media. Namba yangu ni +256 78 4898257 ni namba yangu hiyo. Lakini pia kwa wewe ambaye uko na mahitaji, unahitaji maombi, uko na jambo ambalo limekusumbua, unahitaji msaada wa maombi, unaweza pia kunitumia message yako tu na tutaweza kupanga program ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa jina la Yesu, amen.